Na huko mali bana, kwani Peter afiki? Popo man. Wallahi. Ndio nafika mtaa. Muda bana. Karibu karibu. Sasa kwani? Ukuja kwako? Si hapa ndio kwangu. Kwani? Sasa unanibamba mbaya. Si ni ile korofenye nakwambia gaoni huko ni chini, huko ni juu. Sasa? Kwani umechoka au mali umechoka mmoja tu? Unajua mimi nilikuwa napita hivi lakini kasema nikujulia hali nikakuona hapa maana umetulia mazee umepotea habari ya muda. Mimi niko. Nini? Kuna kitu imenishangaza. Yeah. Nimepita kwa Beach Street. Unakumbuka wale jamaa tulikuwa naye msanii anaitwa Raskadesh. Raskadesh. Jamaa Madrid hivi. Yeah, by the way jamaa kwa hapo. Huyo jamaa nimepita bwana sikiza analewa mbaya mbaya. Ah. Nakwambia nilimwangalia hadi si kwa mimi. Analewa anapiga wife. Paka nikajiuliza. Kwani mtu anakaa namna gani? Unajua kuna jamaa fulani amenipestor fulani kuna ras fulani anapika bibi yake ameelewa. Unajua mimi sikujua kani ule. Wao jamaa rasi kwa mimi. Mimi ningependa tumsaidie na kitu moja. Lakini wao jamaa naona anakuanga na maringo. Yeah. Kitu tunafanya. Yeah. Huyo jamaa tumfanyie kitu. Huyo jamaa amerokwa nini? Tumfanyie kitu. Huyo jamaa ana discipline bibi vibaya. Wa. Kitu tutafanya. Tutam time. Sisi anajipitia pishanga hapa kama ameelewa. Yeah. Tugonge mtu. Lakini huyu jamaa namuokopa wallahi si atoni. Unamuokopa nini jamaa mwenyewe mfupi mrefu? Uzione ufupi. Huyu jamaa mfupi yeye anatisha tu bibi. Lakini sisi hatuwezi. Kitu tutafanya ni moja. Tutakuja haizi jua ni sisi. Tumugonge hata kama ni kuua tuue. Tumfunze lesson kwa hii dunia. Tuue. Hola. Na kwa mimi mbaya tutuue tu jamaa. Ushaona movie ya Simulator? Ewe. Ile ndio inakujanga kitokea. Kwanza ile barasta zake atoke. Ayaya, hizi tukishe hoja jamaa hakuna kitu acha nikwambie bro. Huyu jamaa hakuna kitu, si kitu tutafanya ni tufanye hivi, si ndio? Tu organize, tukimpata tugonge, tuue. Unajua wanaume kupiga bibi si mzuri, unajua hivyo? Enyewe. Sasa si tupige plan sawa? Sawa. Unaogopa Simulator? Ewe. Unajua tu maana tuko na pasta mazee atatuombea tuko na pasta taomba hiyo mavitu ya Simulator hizi tufuata sisi bwana tuwezi tufuatilia kitu kama hizo tuwezi kwanza kuna sasa hii story kwa mtu ngoja waje twende tuangalie huyu jamaa. Unajua kuna beshte yetu hapo hivyo. Sijui nakumbuka huyo jamaa mwingine. Mimi naona twende hivi. Twende hivi alafu tutarudi. Tarudi. Macha gari pale mbele. Waje twende hivi hadi unifikishe tao. Nilikuwa naenda tao bro. Sawa. Hii ni korofa bro. Nakwambia usii. Unaona? Ndio kwangu. Ni hapa kwako na mzee. Eh? Unafanya vitu hapa.